vivono in un lakini familia yangu mimi hamtaki. Mke wangu hataki yule bwana anayeuza pale. Baba yangu hamtaki. Wote hamtaki mimi yule jamaa ambaye anauza pale kwangu. Baba yako kwa nini anamchukia? Mimi sijajua lakini baba yangu anafanya hayo kwa sababu ya mke wangu. Mke wangu yeye ndo hamtaki, anasema oh huyu bwana anatoa sio hela, sio anafanyaje, anafilisi vitu hapa. Kwa nini sasa? Kwa hiyo ndo vitu ambavyo vinachangia hivyo. Baba yangu kasaka chako upande wa kikeni. Unaelewa? Hayuko kiumeni, yeye yuko kikeni. Huyo bwana shopkeeper. Sahihi kabisa. Hawamtaki. Wewe huyo bwana shopkeeper ashawahi kukutia sala yote? Hapana, sikia wewe hajawahi kunifanyia chochote kibaya hapana. Kwa sababu unajua unaweza kusema umfukuze huyo. Unamfukuza leo, kesho unaenda kuchukua mtu mwingine, unaenda unamweka pale. Wiki tukija frames na kuchekea. Zote simfukuze. Watu sikiza wamiliki, watu wamekuwa wezi. Ni sahihi kabisa. Mimi nimekuelewa vizuri sana. Sio umeelewa sio? Mimi nimekuelewa na shukuru sana. Na nitalifanyia kazi. Maana kwa mwizi useme kamfukuze mwizi. Angekuwa na mchukua shemeji useme kamfukuze anamchukua shemeji. Si ndio? Siwezi kumfukuza shaka hiyo. Simfukuze, mimi nashukuru sana. Shao baba. Mbona salama? Salama tu kwema. Mbona speed hivyo? Unaenda wapi? Baba hapo alikopo natoka kaskazini naelekea kusini. Yaani kwa natoka nyumbani ninakuja kwako. Yaani na maisha kwamba mguuni wa kwako. Mguu huu. Huu wa kwangu. Wa kwako baba. Haya nijalie basi. Nini? Nijalie basi mguu huu. Mguu gani kujalie? Nipe. Si unasema wa kwangu? Basi nipe mguu. Yaani na maisha kwamba ningekuwa napanga ningekukata ningekuku. So hivyo baba. Alie. Sasa baba. Nia na mazumuni kuja kwako. Nimekuja kwa sala hili. Moja. Baba kwa jinsi nilivyokopa na hasira. Basi kila neno moja ninavunja glass. Neno la pili ninavunja nani hapo kikombe. Baba mimi nina hasira. Afu hasira zangu mimi nizo kifika karibu nang'ata. Yaani mpaka kung'ati ngang. Hasira zinapungua. Baba mimi nina uchungu na hasira kama ile vitu vinavyopotea pale mimi vya kwangu. Sasa mimi nimekuuzi nini mpaka uje nyumbani kwangu kila ndio unavunja glasi? Sio wewe baba. Kumbe nani? Hivi yule mwanao vitu anavyofanya na kushirikisha au anakurupuka kurupuka tu? Nasikuelewi kwani vipi? Utanielewa. Yule mwanao ana duka kubwa tu zuri. Eh. Mara kwanza mtu alomwajili ni mzuri kabisa lakini sijui maskini Mungu kapotelea naye vipi? Mara sio kamzingua nini mpaka kamtimua. Yaani kamtoa afadhali kaliingiza potelea mbali. Sijui mnafahamu vizuri. Mimi bwana yule mwanangu mambo yake anofanya anishirikishi. Aya. Na kibaya zaidi nasikia hata mkewe vile vile amshirikishi. Toba. Sasa ukisema kamtoa kijana afadhali kamuingiza potelea mbali ndio sijakuelewa kwa maana yake nini sasa? Hii sio jambazi kuu. Yaani ile jambazi kwamba limebobea. Kwa sababu yule bwana alikuwa na bokera mgenge. Bwana acha wewe. Sasa. Eh. Hayo maneno unasema mazito. Na. Sasa isiwe unaleta maneno ya gilba ili wewe ukae pale dukani na jamaa atolewe. Ufaidi kama nilivyofaidi yeye. 100 tena? Aku. Mimi ni baba mimi na duka baba. Pata ile habari baba. Mbali mbali. Kwanza mimi na mahesabu kile 10,000 na kulisha 20,000. Mimi nina mahesabu ile imepotea hapa kichwani. Yaani najuta hata kwa nini shuleni sijaenda sana. Mimi nimekusikia. Mimi nimekusikia. Elekea wewe yule mwanangu rafiki yako sana kiasi ambacho unamwonea huruma. Sana sana. Sababu mpaka mtoto wa kiume ili kulomelo unalo umeshindwa kwa na stamala ukanambia lile ambalo una moyoni. Baba mimi kulomelo mimi ninalo. Kulomelo unalo lakini stamala? Stamala ninayo. Isipokuwa imekushinda. Roho inauma yani. Kutokana na lile roho inakuuma. Kama cha kwangu. Sasa mimi baba yako mimi bwana jambo hili mimi nitashirikia. Ndio. Sababu mimi ni sumu ya kichefuchefu. Sumu? Ya kichefuchefu. Kwa mimi kisa kichefuchefu tu. Mimi wewe njoo kwangu dawa inakusha. Mimi siwezi nikaliacha hili. Naomba na lishe kienyeji yenyeji. Baba bwana msiala. Eh bwana asante sana. Kwa hilo baba mimi naomba ukae chini na ule mwanao ulizungumze. Mimi nimesikia. Asante sana baba. Asante sana baba. Nifanyie kazi baba. Maana sasa mwisho wa siku ulikopo na nyumba unauza na kupanga. Mwanaume. Basi shawa. Hakuna baba. Jirani. Nakusikia jirani yangu. Jirani amenifika tena makubwa. Paka nimekaa hapa. Sema tu jirani naonea huruma. Sirorijua sasara siku yako akufa. Sijaelewa unajua mpaka sasa. Yaani kitu ambacho mlichokuwa mmekifanya
mmechukua mdudu mkaenda kuweka katika shimo la fukufuku. Sasa unategemea fukufuku ataingia ndani au atatokeza juu? Na kwenye tundu la panya utaekaje shombo? Sajili. Yaani pale jirani unawafanya panya wengine waendelee kuja. Hebu jirani ngoja kwanza. Maana? Eh. Yaani una misemo ambayo mimi mwenzio yani kama linaingilia huku linapitiliza moja kwa moja. Sema tu ningeweza kuwa kama mrisho mpoto. Kwa misemo ila tu siimbi. Yaani jirani, mrisho kwa mmebugi? Yaani kwa nini mmeenda kumweka yule mtoto pale mkampa samana kubwa? Sijui hata nianzaje. Unajua? Hebu kwanza. Eh. Maana ukisemea hivyo sisi tuna duka hili moja. Eh. Ina maana unamsemea yule aliyokuwa kwenye duka letu pale, si ndio? Yaani nikaa najiuliza mna maduka mangapi? Jirani mimi nashangaa. Hata hao viongozi wetu waongi kama yule jamaa jinsi anavyoona. Kapita ni hao viongozi. Viongozi sio wanaunga maprado, sio wanaunga hivi vigari vidogo vilivyoingia sasa hivi. Vinaitwa viviti. Sasa yule jamaa anaunga gunera mchele. Sasa ishamora wapi toka lini mtu akaunga gunera mchele? Nini? Ninginye ufe. Au labda mnaweza mkataka kufirisi lile ili mchukue bajaji. Wewe nawaletea mahesabu. Inawezekana jirani. Kwanza jirani yangu nashukuru kwa kunifikishia hizi taarifa. Cha kwanza. Pili nitajua mimi mwenyewe nitafanyaje. Maana naona sasa yanazidi. Nitajua nitaanzia wapi. Sasa uanzie waanzia moja tu mfukuze. Wewe, yani afadhali ingekuwa mimi yangu fasta ningeshamfukuza, lakini nikimwambia mimi wangu atake hata kuniambia. Yani hataki kusikia kabisa. Mimi nahisi yule mtoto anaweza kuwa kwa sababu yote. Hey. Kwani ni kile kikofia kivui? Au yule mtoto ni mtu mzima na uwaraza yule? Simwelewi. Jirani siku akija kwako hebu jaribu kumvua kile kikofia. Unaweza ukakuta labda watoto wanacheza mpira tu. Basketball pale juu yake. Jira wewe kujua. Tutaona sasa usije kanitaja. Amna sikutaji siku nyingine tena ukiniambia niambie. Eh, wewe ungeraye tu mwambie au maneno. Labda umeyasikia katika haya magazeti mapya. Alafu ikiwezekana basi unamfikishia hata mume wangu. Maana labda ndo ataelewa. Ah, yule mume wako kichogo ana. Angekuwa na kichogo labda ningeweza kufikisha taarifa. Kweli eh? Kichogo wapi? Shemeji, shemeji. Eh, shemeji samani. Habari yako? Salama. Huko ulipotoka kote wazima? Huko wazima, sijui nini. Wazima? Basi mjini umependeza ngali ngali. Jamani. Uko kama Beyonce. Sasa? Samani kwanza kwa kukusimamisha maana muda mrefu ndo tunajaonana. Uongo. Ngoka funga kwanza ligeti. Kuna watu ambea wanasikiza maneno ya watu tu na ya mjini anayojili. Wanaishi kwa umbea. Binadamu watu ambea sana. hivi. Shemeji, yule mumeo aliokoa wewe. Au unata mdogo wako anakufuatia? Yaani ukitoka yeye mdogo wako anakufuata hakuna yeye? Sasa ndo swali gani? Maana hata sijakuelewa. Ah, utanielewa tu. Ninamaanisha unata mdogo wako? Yaani kwamba anasoma au yuko nyumbani tu, yuko katika mission town hivi? Au una? Wadogo nao tele. Wengine wanasoma, wengine wapo tu, wengine wana kazi zao wamejea. Sasa ukaonelea vipi au ukaonaona vipi kuacha dogo zako wako mabarabarani mitaani ukamchukua mmoja kuja kumwajiri katika duka lako ukaenda kumwajiri mtu kama yule bwana Alkalawi hivi? Hamkuwa na mtu kumwajiri eh? Sasa kwani usimwajiri mdogo wako ukaenda kumwajiri yule? Ukiniambia hivyo shemu unakosea. Eh? Umwambie mume wangu kwa nini kaniajiria kile kinyago pale dukani? Hata mwenyewe shemeji si unachangia? Sikia kwanza nikwambie. Mimi sijakiajiri kile kinyago pale dukani, upo? Kama kumwajiri kamwajiri mume wangu. Do? Kumbe unakajua kama kinyago eh? Nafahamu fika. Ah! Wewe sio mtu wa kwanza wala sio mtu wa pili kuniambia mambo kama haya. Mimi wa 12 na kutoka. Maana naona leo kuna jipya. Kila ninavyozidi kuamka napata jipya kuhusu yule bwana. Kafanyaje tena? Hivi yule bwana una mtu mzuri kweli pale dukani? Nafahamu kama yule fisadi. Safi sana. Sasa hapo siku za katikati zilizofikia uzipitapita hizi. Yule bwana alikuwa na mbonge la mgenge, yani mbomba la mgenge. Huo mgenge sio yuko na vitu hivi. Yule bwana kila kitu tunachotaka katika genge lake yule bwana unalikuta. Lakini uliza kilichofanyika. Kila mwanamke atakayemwona mzuri akija pale kitu yani kitungu cha shilingi 50 anampa vitatu afu bure. Ukija mwanamke mzuri anakupa karoti 5 unatoa shilingi 50. Lo. He, lo kweli mimi nawe ipo hapa hii kolomelo afu ndani kuna lo unafuma siala nini? Ha? Yule bwana kalifulisi sasa.
nia na mazumuni aje kwa Afrisi na nyinyi. Na mimi nashangaa mmeenda kumekupa dukani bwana pale mtakuta flame tupu, vitu vyote vimetoka shemeji. Maana hata sielewi nianzie wapi au nimalizie wapi. Ah, popote pale. Kama kuongea nimeongea we. Kama mume wangu kumwambia, nimemwambia hataki na nimeshamwambia watu wengi wanaongea, watu wengi wanasema hataki kunielewa. Sijui nifanyeje. Mimi uwezo wa kumfukuza yule bwana sina. Kama kumwambia mume wangu kakataa, nimemfuataye kanijibu nyodo, nifanyeje? Bwana kama yule mimi nitafanyia nini labda? Na kama yule mfanyakazi nimemfuata mpaka dukani. Kanijibu anavyojua yeye. Ha! Kwa mimi nifanyeje? Sina cha kufanya. Toba. Kwa haja kuheshimu kama mkuu wa bosi? Basi makubwa madogo yana nafuu babu. Labda na nyinyi mnisaidie, labda mkae na mume wangu mumwambie kuna moja mbili tatu ataelewa. Kwa sababu kama mimi kumfikishia ujumbe anaona kama vile namuonea wivu kile kinyago chake pa. Si muone mfuko na jeuri, muone mfuko na jeuri yule. Yule afai. Muone mfuko na jeuri kakutukana vibaya vibaya. Maskini we. Aya. Cha kukushauri shemeji yangu. Hala hala kana shemeji. Kana mumeo. Chini vizuri. Mwambie yule mtu atamfilisi. Yule bwana anaonga. Tena anaonga kweli kweli. Basi bwana shemeji mimi habari hiyo ndio hiyo ndio kukwambia sasa hizi kuhusu mfanya kazi wako. Kama una mdogo wako, tafadhali mchukue mdogo wako mwajiri. Yule bwana pale mtakuta frame iko tupo bwana. Unga umeongwa, mchele, gunia za nani zote za mahindi anazionga. Bye. Yaani mambo ambayo ananifanyia mume wangu mimi sielewi. Mume wangu kuna mfanyakazi kamwajili pale dukani. Sijui hata kamtolea wapi. Na huyo mfanyakazi ni ana tabia chafu, skendo zake ni mbovu mbovu mbovu. Lakini ninavyomshauri mume wangu hataki kunisikia, kangangania lake tu. Yaani hataki kunipa haki kama mkewe ndani ya nyumba na mimi niongee basi anisikilize anachokiongea. Hana. Hivi kweli baba? Huyo mfanyakazi wa kike au wa kiume? Wa kiume. Lingine? Yaani kubwa ni hilo. Mimi nahitaji pia kusikilizwa. Mimi pia ni mwanamke na ni mkewe. Kwa nini hataki kunisikiliza anachomshauri? Nilipokuuliza lingine sio kwamba hilo ulosema kwamba ni la kipuuzi. Isipokuwa nitaka kwanza umalize matatizo yake yote. Alafu kama kuyatolea maamuzi, tuyatolee maamuzi yote kwa pamoja. Sasa kama tatizo ni hilo tu. Ukweli hilo ulokuja nalo nalo ni jambo kubwa. Wewe kama mkewe una haki ya kusikilizwa kwa kile ambacho wewe unaongea. Kweli mwanamume yeye ndio mtu wa mwisho katika maamuzi. Lakini si kwamba mwanamke naye anakuwa hana maamuzi au hana mawazo ya maana ambayo anatoa mume wake akakubaliana nayo. Lakini si kwamba mwanamke naye anakuwa hana mawazo mazuri ya kutoa kwa mume wake huwa anakuwa nayo. Sasa kwa hili la kumweka mtu dukani. Hata mimi nakuunga mkono maana. Kwa sababu ilibidi kwanza mkubaliane nyote wawili. Baada ya hapo basi angefanya uamuzi huo ambao amemfanya. Yaani basi huyo mtu nani wake kwani? Baba mimi hata sijui. Na unavyojua vijana wa mjini. Baba. Sio kwa nyumba ile. Niongee mimi kitu nisikilizwe. Anachokitaka yeye ndio hicho hicho. Anachokiamua ndio hicho hicho. Tena ukimwambia jibu lake yeye mfalme, mimi malkia. Mfalme atabaki kwa mfalme na malkia atabaki kwa malkia. Hivyo ni majibu kwa kunijibu mimi. Si vizuri usema ukweli kwa hilo. Alafu isitoshe wewe yule ni mumeo na wewe ni mkewe. Lolote ambalo litakutokea wewe, yeye ndio wa kwanza kuulizwa. Lakini pia lolote lile ambalo yeye litamtokea wewe utakuwa wa kwanza kuulizwa vile vile. Kwa maana hiyo basi katika mambo yenu inabidi mkubaliane wote kwa pamoja na mkitoa maamuzi basi wote mwatoe kwa pamoja bila mtu bila mmoja kuwa na kinyongo na maziwa. Kwa hiyo mama, mimi nafikiri wewe usiwe na wasiwasi kuhusu hilo. Mimi nitamuita. Ntaongea naye na hakika atanikubalia na atanielewa vile vile. Wewe mwanamke vile vile una haki ya kusikilizwa kwa kile ambacho unataka. Kweli yeye mwache mdawe mtu wa mwisho, yeye ni kiongozi katika nyumba. Lakini basi uongozi wake kwa kukubaliana mambo yenu wewe na yeye kwa pamoja. Sasa baba, lakini baba naomba umuite. Yaani naomba umwambie na mimi pia nahitaji kusikilizwa. Mimi pia nahitaji nimshauri kama mume wangu. Mimi siwezi nikakaa nikamwambia yeye vitu ambavyo najua havina faida kwake. Ndakachokisema mimi na maana ni faida kwake na kwangu. Anisikilize basi. Mama mimi nimekuelewa. Kwenye sauti kwenye nyumba natakiwa mwanamume kweli awe nayo.
lakini na wewe kama binadamu vile vile ushauri wako vile vile unatakiwa ufuatwe kidogo kwa watu wengi. Kuhusu ile mfanya kazi wako ulomweka pale dukani, yule jamaa sio mtu mzuri katika biashara. Yaani kama mwajili pale dukani, basi kumbuka kabisa duka lako pale linakufa. Wewe unamfahamu vizuri sana? Vibaya mno. Vizuri kabisa. Toka alivyokuwa mdogo mpaka anakuwa mimi namuelewa vibaya vibaya. Yule sasa anaitwa Alkalawi. Toka alivyokuwa mdogo mpaka kawa mkubwa mimi namjua vizuri tena namjua vizuri sana. Eh. Oh, yule bwana alikopo na genge. Ndio. Kalifilisi kitunguu shilingi 50 akanaonga vitunguu vitatu. Sasa vitunguu vitatu 150. Kakifilisi. Nitakuwa umempa ile duka. Utakuta frame pale kile kitu kinani kime kwa pembeni. Oh. Unga peke yake 2500. Sawa. Kilo moja hiyo. Wewe unamjua vizuri sana tangu zamani. Ah, nakwambia toka alivyokuwa mdogo mpaka anakuwa mimi namuelewa vizuri yule mtu ananiambia nini ya yule? Sawa sawa. Eh. Sasa. Kwa hiyo wewe unachokihitaji mimi nimeelewa ushauri wako vizuri. Wewe unahitaji nini labda? Eh. Ushauri wangu mimi ili usifilisike wewe. Na mimi maendeleo yako yapate mawe mazuri kabisa yule bwana mtimue pale dukani. Ikiwezekana hata mimi naweza kaniajili mimi. Yule afai. Kuhusu swala lako la kusema kama mimi nimtimue, sio kitu kikubwa sana hicho, mimi nitamtimua. Lakini katika swala la kumtimua usimtimue mtu ghafla. Inatakiwa miaka miwili, mitatu, minne, hata mitano kama ikiwezekana. Ah! Mm. Una duka lingine pembeni eh? Wewe yule bwana yeye anakujua kwa jina gani? Ah, wewe jina wewe jinangu usilitaje. Hapo utakomeharibu. Ah. Eh. Eh, yani usiende kulitaja. Mtu anakupombea hata utaenda kumtaja nani bwana jina lako na yeye bwana wewe bwana. Wewe jinangu usitaje. Weka kimya lakini habari ndio ilokupa mimi. Kwa nini sasa wewe usikutaje? Wewe si unaniambia tu kwamba kwa sababu mimi taarifa mimi kukaaga na neno mimi mwenzako ninachukaga kama na yani nakuaga na unyunyunyu hivi mwilini. Ah! Wewe ukitaja jina langu mtakomeharibu. Sikuwa nitakupa sikwambi mimi nakupea secret kwa sababu ninakuona maisha yako ni mazuri. Yaani kama unataka na neno lako likae kwenye koo, basi koo. Kolomere si unalo? Unalo? Kaa nalo loni. Kama wewe ulivyoshindwa kukaa na hilo neno na mimi pia siwezi kufanya nini kukaa nalo. Kwa hiyo nashukuru kwa mawazo yako. Nitalifikisha hili kama lilivyo. Nakuta frame tupu pale vitu vingine pale hakuna haya. Sawa sawa baba. Sawa sawa. Jiron. Achana na huyo kwanza. Inajipiga hizi. Eh. Kuna kitu jirani nataka nikwambie kitu kimoja. Tena yule ambaye ulikuwa umemweka pale. Sasa umemchukua mbuzi ukamweka na fisi. Unasababisha kitu gani? Rini kitu ambacho unachotegemea. Acha wewe. Yaani kitu ambacho umebugi jirani. Kweli nakwambia umebugi. Yaani umemweka mtu ambaye kichogo ana kama vile mnafanana akili. Jirani yule sio mtu mzuri ambaye ulikuwa umemweka pale. Mimi ndo nakwambia. Tena wewe ni koro. Unamjua vizuri? Jirani nakuuliza unamjua? Si yule mtu ambaye yuko duka. Yule jamaa. Ana tatizo gani? Jirani niuliza mimi yule. Nakuuliza yule mtu unamjua vizuri? Yule mtu mimi nimeanza kumjua toka yuko hapa. Akaja hapa, mwisho amefika hapa. Pale nywele unaoona zinabadilika rangi. Jirani. Tena sio mtu mzuri. Sikiliza. Kuhusiana na habari za dukani kwangu. Na yule mtu ambaye yuko dukani. Naomba tu wewe uziache. Kwa sababu mimi mwenyewe ndo najua nini kinachoendelea. Kwa hiyo wewe muache. Kwa nini unaona kuna nini tena kingine kinachoendelea? Yule mtu namjua mimi. Achana naye jirani. Tena pale alipo. Usiwe koro. Tena mimi nakwambia tena usije ukawa koro. Yule mtu sio mtu mzuri kabisa. Tena hakufai. Mimi nakwambia. Kitu ambacho kitakachoendelea pale, unaweza ukasema labda chumba kilichoibiwa. Ukisema jirani naye chumba kileitikia Sio mtu mzuri yule. Jirani niamini mimi. Ngoja nikwambie kitu kimoja tuache. Hivi Waswahili mkoje? Si kama hivi. Tunaishi katika nyumba tunasalimiana vizuri tu. Basi naomba uishie tu hapo hapo. Sio lazima kufuatilia hili swala. Achana nalo. Sio kila jambo unatoka. Sasa jirani unapokuona unapotea lazima nikuweke sawa. Upendi nikuweke sawa jirani yangu. Niweke sawa lakini sio kwenye lile yule jamaa ana mapungufu yake. Wewe umegundua na mapungufu gani? Jirani kama nikianza kuyapanga hapa ni sana zile hela za Esco zilizoibiwa. Unaweza kuhesabu wewe? Sasa mimi nimekuelewa lakini sitofuata maelezo yako. Sawa. Asante sana. Sasa jirani ngoja nataka nikwambie kitu. Ndio maana yule mtoto sio mtu mzuri. Nishaanza kupata picha. Unajua dawa zake zinafanya kazi eti? Kwa sababu gani? Yule atakuwa tayari kashafanya mambo yake ya dawa. Sababu yule mtu, mimi najiuliza kila siku, kwa nini kila sehemu ambayo anakuwa anahamia, tajiri unamwelekeza hiki eti tajiri anamfuata yeye. Dawa zake ni kali. Kwa nini nakwambia usiwe koro jirani?
Mimi nimekuelewa. Kwa maana hiyo sasa yeye ameenda kwa mganga. Sijajua kama ameenda au anatengeneza mwenyewe. Basi mganga wake amefanikiwa. Asante sana. Sasa jamaa vipi? Kama hujaja kurekumbuka wewe. Kaanza kurepigia simu wakati niko Kisumu huko Kigoma. Acha wewe. Dodo. Alkarawi. Mambo vipi? Kama galakenge mwana. Kama kawaida. Balida mwana. Naona ile ile mwana. Ile kama galakenge. Karibu sana mwana. Fresh niambie. Shwari. Eh bwana? Emkwa nisaidie ponda sonnet. Ah sigara? Naam. Unakuta sigara gani? Ah sposi sigara kiume. Ah. Eh nipate na kibiriti kidogo nipate kibiriti ya moto. Kabele na kinya kinya. Eh baba. Niambie. Ah maga wanasema kwamba wavutaji sigara hiyo sposi. Wengi wavuta bangi. Ah sio kweli. Sio kweli. Bombale kikopo na duka ndani. Au sio? Sasa ndugu yangu, washa hiyo sigara alafu kimaliza tuzungumze. Na mazungumzo kidogo na wewe. Na mazungumzo na mingi chapu. Na mazungumzo na wewe. Haina noma. Tukae ndani au nje? Hapo hapo. Nipe habari Swaiba. Dah, bana. Ndugu yangu. Yaani ulikusudia nini wewe? Kwenda kumwambia kumfuata bosi wangu na kumweleza yale maneno. Kama kipi? Wasi mfuata tajiri yangu umeambia bwana mimi hapa dukani naonga, sisi nafanya nini? Sisi nafanya nini? Sasa yeye katoka huko naye akaja kanifuata, anieleza yote uliongea naye wewe. Akueleza yeye? Eh. Sasa Alkarawi, mimi nataka nikueleze kitu kimoja ndio. Ngoja sio bwana. Uone si nichokifanya mimi nimekosea? Umekosea sana. Kivipi? Kwa sababu kama ungekuwa hujakosea, kama wewe kweli ulikuwa wewe sio mbea na mzungumzaji wa kweli, ungemfuata bosi wangu, ungekuja naye mpaka hapa dukani, au sio bwana? Ukazungumza wewe yeye na mimi. Kwa kama kuna lile kurekebishwa nilirekebishwe. Au vipi? Ehe. Lakini sio ufuate hata nyuma huko ya pazia uende ukazungumze naye afu useme wewe ulikuwa unakusudia jambo jema. Si kweli. Sio kweli. Eh. Alkarawi wewe mshikaji wangu. Afu mimi najua ninakujua kitambo. Sio unafahamu vizuri mwanangu. Mimi nataka nikuulize kitu hiki. Kitu kimoja. Lile genge liko nauza pale la nani? Lile genge la tajiri yangu mmoja alikuwa anaitwa Ngonoma. Na wewe sio kama umjui kwa sababu yule pale ushaye kumfuata wewe vile ukaenda kumwambia maneno kama hayo. Usijifanye umjui. Wewe unamjua vizuri yule bosi wangu. Ah. Eh. Lile genge mwanangu lilikuja pale lilishaini kichangu. Sio unanifahamu vizuri mwanangu. Yaani pale kulikuwa na mindizi. Eh bwana. Vitunguu, nyanya. Umeelewa vizuri bwana? Sasa hilo genge tena shamba. Yaani kila hilo genge shamba tena. Mimi mwenyewe vitu vile mimi navijua. Mimi navijua kichangu. Sio nifahamu vizuri kichangu. Sababu mimi mwanangu mimi bila kukutana nitaenda kumchana nani? Lakini ile genge ukalifilisi. Yule jamaa sasa katona sisi kama sisi ndio ile tuko tunakushawishi. Kumbe hakuna. Kurudishana ile duka ndio kulifilisi. Nimekuacha mpigo hiyo. Kuacha muongea sana. Usinichambishe wakati naendelea kunywa. Market huyo imamu unaswalisha afu kuna muda mwingine watu wanaitikia ami. Sio kama anasoma peke yake. Sasa mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Wewe mbea afu wewe mnafiki. Sasa mwisho wa siku umeumbuka. Umeona bwana tajiri, umemwambia maneno kibao lakini mwisho wa siku aje akaniambia ushaelewa bwana. Kwa sababu swala la kuua kama nimeua genge sawa, naweza kana nimeua genge kipindi kile. Lakini leo niko kwenye duka nikaa nimetuliza akili yangu. Ushaelewa bwana. Alafu binadamu anajifunza kutokana na makosa. Sio kila binadamu analofanya huku mwanzo na baadaye analifanya hilo hilo. Ushaelewa? Alafu wewe kama unazungumza eti kwamba mimi mshikaji wako, alafu swala hilo futa. Sio mshikaji wako mimi, kwa sababu ungekuwa mshikaji wako, ungekuja ungenifuata mimi kwanza, ungeniambia bwana wewe umefukuzwa kule kwa swala hili na hili na hili na hili. Leo uko hapa unarudia tena lile lile, utakuja utafukuzwa tena, utahangaika kwenye maisha. Wewe utakao unifuate mimi. Alafu sasa unakuja huko unamfuata bosi wangu kinyemela, unazunguka nyuma ya pazia, unaenda unaongea naye, alafu unakuja hapa unaniambia mimi ni vile quality, mimi si acha balizo wewe mtoto wa kiume. Ushaelewa? Alafu mimi nataka nikwambie jambo moja. Kila kinyesi hakina thamani. Kuna vinyesi vingine mbolea. Kwa hiyo usinichukulie kama wewe unipendi basi ukajua kila mtu mimi anipendi. So fresh. Sasa kama mimi mnafiki, kama mimi mbea kwenda kwa mbosi wako kwa mbali duka utakulifilisi. Basi mimi kwangu mimi naona nimepatia kabisa. Wewe unakofilisi na lolote. Wewe mnafiki. Unaonga sana. Wewe mimi kichango mimi nakuchana. Umeelewa? Mimi nakuchana. Wewe una yani unaonga sana. Kitunguu shilingi 50, unaonga vitunguu vitatu kwa 150. Unga peke yake hapo 2500. Mifuko mitatu usitoka gunia zimemaliza. Wewe nini kalamu na kukutana kweli kichangu? Mipiga unaleta sio. Mimi nimekutana kweli kwa bosi wako akambea ufali. Wewe mtu akuchana au si? Ah mimi mtakuharibu tu. Sio kuchana peke mimi mtu akuharibu. Sasa kama unachana mimi nakwambia mimi nakwambia kitu kimoja. Kama wewe mchanaji vesi zako hazifai. Zimefaa. Vesi zako hazina vina. Mimi si nakwambia. Sasa hapo umedunda. Tajiri amekuja hapa amenieleza yote uliomwambia. Mwisho wa siku ananiambia endelea kukaa dukani. Yaani kama unaonga endelea. Yaani kama ulikuwa unaonga kilo 5, onga kilo 25. Mwenye duka mwenye uchungu na duka kanambia niendelee kuonga. Wewe nani?
Mimi mtu lakini wewe sio kichangu kupiga za WhatsApp. Yaani hizo sio fresh. Sio fresh kichangu. Wewe funza tupewa sana tolewa. Maisha yako hiyo ni mazuri. Mazuri. Lakini mazuri yako yanaharibu, unapata kigengo miharibu, unapoaduka na kuharibu. Acha kuonga sana kichangu. Nenda matamu ya kutana kweli. Weka omendo barida. Huko bwana, cheni kambo wa polisi bwana. Toka bwana hapa. Weka takashaka afika na nyanya. Mbea tu. Kama una kazi shika jembe ukalime bwana. Baba. Wewe mtu unaitwa Likalawi. Sijui majina ya wapi pia. Nilimradi tu atafute wewe. Halo. Au hoa. Mradi mbona baba yako na sisi tutakwenda hivyo hivyo. Sasa. Mimi sijakuja kununua chochote hapa. Nimekuja kukuuliza. Wewe jeuli ya kumjeulia yule mke wa bosi wako unapata wapi? Kwa sababu wakati mwingine anakuja hapa kwa mambo mazuri tu ili akueleze, mfahamishane, lakini wewe unamjeulia. Nguvu hiyo unaipata wapi wewe? Ah. Sasa mzee wangu, wewe umetwishwa. Ila aliyekutwisha, huo mzigo wa maneno, mfuate tena akakutue. Ushaelewa eh? Kwa sababu wewe mimi ninavyojua sisi Waswahili, na hasa watoto wa kike, wana tabia akimfikishia mtu ujumbe, anamfikishia ujumbe na zaidi na ziada ya maneno. Maana kama promotion, ukinunua dawa ya meno unapewa na mswaki wa nini? Kwa hiyo ndio ulivyopewa maneno, umepewa maneno na umepewa na faida nyingine ya maneno. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Yeye yule mke wa bosi anatoka zake huko, anakiuka utaratibu ambao mimi nimepeana na mumewe. Anakuja hapa anataka mahesabu ya wiki. Wakati mahesabu ya wiki ninavyofahamu mimi, mahesabu anakuja kuchukua yeye mwenyewe. Kwa hiyo anapokuja hapa yeye haji kwa niaba kwamba ya utaratibu ili mimi nimueleweshe, hapana. Yeye akija anakuja kama yeye ndo kajivika ule uzito wa cheo. Yaani yeye kama ni mkubwa sana katika duka hili. Amekuja hapa yeye anakuja kueleza hivi kwamba oh, mimi nataka nijue mahesabu. Wakati taratibu za mahesabu hapa nazifanya mimi na mumewe, na anapokuwa yeye siku ya mahesabu hajafika ananipigia simu, bwana sitokuja lakini nitakuja siku fulani tunafanya mahesabu. Yeye anakuja tu ananiletea ukike wake, ananiletea tambo, oh mimi nataka tupige mahesabu. Napigaje mahesabu na yeye? Mimi simtambui. Na bosi anaponiambia mimi natakiwa nimtambue yeye, sio mtu mwingine kutoka kwenye familia yake au kutoka sehemu nyingine. Kwa kauli yako hiyo tu unaonesha wazi kama yeye fedhuli. Mimi mtu mzima. Mimi naweza nikakuzaa huku unakula chungwa. Lakini sasa wewe majibu yako njibu mimi uko naambia eti mzigo ulinotwisha. Kwa nini usiseme maneno tu kama maneno uliopewa mpaka useme mzigo ulinotwisha wao kenda kule yanitue? Maana yake nini? Yule lazima wewe unaosema usimtambui kweli, kwa sababu hata mwenyewe unakojitambui. Yule ni mke wa bosi. Kama unasema umtambui, basi hata mwenyewe ujitambui. Kwanza swali lako hapo ulipo ijulikane kwamba unavaa au unavua kwa jinsi ilivyokaa. Naona. Sasa mambo hayo yako wewe, naomba usaki kuletea mimi ya kimbavu. Yule mchukulie kama mke wa bosi wako. Na alipokuja hapa, mbona? Mjibu kama unaongea na bosi wako. Si vinginevyo. Ah, sasa kama ilivyokuwa nchi na katiba, basi na liduka lina katiba yake. Kwa katiba yangu mimi na bosi wangu ni kwamba taratibu zake yeye ndo mimi nazifuata. Ili duka la mwanao, sio duka lako wewe. Mimi nafikiri wewe ujielewi. Na ujielewi, lakini huyo nani tajiri yako ndo ajielewi zaidi. Umchukua mtu kuja ambaye ajielewi kuja kumleta hapa dukani. Na mara zote katika nchi ya vipofu, ukiona jicho moja basi lazima atakuchagua kwa mfano. Sasa yule mwanangu mimi, yule ni kipofu. Wewe ndio jicho lako moja, kwa hiyo anakuwa na wewe ni bora zaidi kuliko hata yeye. Lakini sisi kwa ni wachoma wili. Na bwana kama wewe utakuja kwetu sisi atakaweza kufagia wewe upate. Na ninachokwambia, kauli yangu ndio hiyo. Akija hapa ongea kama unaongea na bosi wako, si mke wa bosi. Na jeuri yako hiyo, bwana utatoka hapo, hujakuwa hivyo wewe. Wewe ulikuja hapa na nguo zako sijui mbili, moja. Bwana sasa hivi wewe unabadilisha nguo, unaona? Alafu unakiita kiduka. Wewe kijiduka hichi naweza kuwa kiduka. Wakati kula kote unapata hapa wewe. Sikusikilizi kwa lolote. Mimi naimsikiliza hapa, mimi ni bosi wangu. Na nyinyi wazee wa kimjini nyinyi ndio tabia yenu. Mnataka hata watoto wenu wafe ili mpate kulisimali. Sasa mimi nakwambia, kama umetoka zako huko na majini yako mapya 2015 uje kunitupia mimi hapa ndugu yangu umedunda. Kama nazi naweza kushindana na jiwe, basi utaona nini. Wewe baba tu wa mwenye duka hili, sio mwenye duka. Nyinyi ndio wazee mnafuga majini, wafu mnakuja kuwatoa watoto wenu kama wale mnatoa kikoa ili mpate kulisimali. Sisi tunawajua nyinyi. Nyinyi kazi yenu kushinda kwenye kawa tu, msuli mwepesi, mnategemea mali za watoto wenu. Kuna kitu ambacho kinanishangaza kidogo. Nini haswa kinachopelekea wewe watu wanakuchukia? Nini kinapelekea uchukie? Unajua bosi, labda wewe umeusahau ule usemi unaosema mti wenye matunda ndio urushiwa mawe. Sio, mnaelewa bosi wangu. Najua bosi utakuwa umeambiwa mengi sana kuhusu mimi na biashara yako. Lakini hebu fikiria bosi, kuna hasara yoyote ambayo unaipata hapa dukani kupitia mimi? Hapana. Sasa hayo maneno wanayozungumza watu waache wazungumze. Umeona? Kwa sababu wao wanaozungumza hayo maneno wanayajua mimi maisha yangu. Unajua mimi mwanzo nilikuwa nafanya kazi kwenye genge.
na unafahamu biashara za genge. Mara nyingi biashara ya genge inakuwa ni biashara inahusiana sana na watoto wa kike. Umeona eh? Nimefanya kazi kwenye genge, kuna mzee mmoja, kuna dada mmoja mimi nilikuwa naishi naye. Umeona? Yule dada alinipeleka kwa huyo mzee wa mwenye genge, nikaa nafanya kazi hapo. Kwa hiyo na lile genge sehemu iliyokuwepo watu wengi ni maskini. Kwa biashara ya genge unajua wengi wateja ni wanawake na watoto wadogo. Umeona? Kwa sababu wanawake ndio watu wa majikoni. Ule umaskini wao ndio ulikuwa unapelekea mimi nionekane na matatizo kwa sababu watu walikuwa wanakuja wanakopa. Sasa mimi siwezi kumnyima mtu, akija mtu anakopa nyanya, anakopa viazi, sija anakopa nini, mimi nawasaidia. Kwa hiyo kulikuwa kuna hasara ndogo ndogo ambazo zilikuwa zinapatikana. Umeona? Zile hasara zikawa zinapelekea bosi kwa lakini kuna wengine wakawa wananishuku kwamba mimi natembea na wake zao. Wengine wakawa wanasema nawatongoza dada zao. Kwa hizo shutuma ndo zikazipo pale. Lakini kwa swala la kutongoza kuna wengine nilikuwa nawatongoza. Umeona? Sasa watoto wa kike wanapokuja pale mimi kama mwanaume kwa kunogesha biashara, wengine nafanya nao utani sana kwa ajili ya kusababisha kesho waendelee kuja, wengine najaribu kuwatongoza. Lakini kuwatongoza na watongoza kwa malengo. Yaani kiimani mimi ninapotongoza siweki kwamba nawatongoza kwamba wawe wapenzi wangu. Hapana. Lakini nawatengenezea mazingira. Unajua watoto wa kike ni wadhaifu. Umeona? Ukiwa kila siku unamletea masiara ya mapenzi. Anavutiwa sana na biashara. Umeona? Anahisi nikienda pale na kwenda kwa mpenzi wangu. Mara nyingine anaweza akahisi na kwenda kumunga mkono mpenzi wangu. Nyingine anahisi na kwenda kuongwa. Kwa hiyo yote ni katika kunogesha biashara. Lakini watu wakachukua haya maneno akafikishwa kwa mwenye genge lake, umeona bwana, ikafikia hatua mwenye genge lake mimi akanitoa kwenye kazi. Unajua mimi sikufichi, mimi nimetoka sehemu moja inaitwa Nangumbu, wilaya na Chingwea mkoani Lindi. Nilipofika hapa Dar es Salaam nikapokewa na dada mmoja. Huyo dada nikaa nimeishi naye kwake, akanitafutia kazi kwa huyo mzee Ngonoma, wao wenyewe wanafahamiana. Kwao nikawa nafanya kazi bali. Ndugu yangu, naona kuna mabadiliko. Sasa sifahamu mabadiliko haya yanatokana na nini. Naona genge linashuka. Lakini kwa ujue kwamba genge hili ndio linaendesha maisha yetu. Mimi na wewe. Mume wangu. Hivi, tangia nilipokuambia nyumbani kwetu ana shida, unajifanya kama vile huelewi yani. Lakini kwenu wakikwambia una shida na pesa, yaani haina taji ya kuongea mara tatu mara vile unatimiza. Lakini ngoja niongee mimi sasa kwamba kwetu ana shida. Simshukuru sana yeye mwashindo kunielewa. Kwa mimi nitoa wapi hizo pesa? Mke wangu nimeshakwambia sina pesa. Waambia tambia wazazi wako, mimi sina pesa, sasa hivi yani huu mwezi ni mgumu. Mwashindo kunielewa? Mbona mashaka mazuri hapo tunaishi vizuri tu hapa. Wakiombaga sisi tunatumia gela, unakaa meno unacheka mpaka mwisho. Lakini sasa hivi ni kipindi kigumu. Tuvumiliane, huu mwezi ni mgumu. Siku na watu nawadai wengi tuko mitaani. Na unawakimbiza. Yaani kama vile sijui kakufanyia nini cha ajabu. Haya sasa. Hebu fikiria yule dada ambaye unayemdai, alikupa simu bovu na pesa ukampa. Lakini sijakuona hata kishughulika kwenda kumdai. Na unaongea? Au kwa sababu ni mtoto wa kike? Na unaanza kutaza wao, si ndio? Unaongea shit, si ndio? Wewe na ukopesha hadi wewe unarudisha hela kwa riba. Au familia yako ingekupa hela utarudisha kwa riba. Sisi kingine zimeenda tu hapo utakunipa taabu tu bure mimi. Mashinyo magumu hayaweza tuelewane. Wewe unapokuja kwa kitimbo kana ni wako. Unarudisha hela kwa riba, kina godi unarudisha hela kwa riba. Lakini sometimes wengine wanasingoga na huruma afanye, lakini tuvumilie. Waambie sasa ni ngumu, wavumilie, huu mwezi mgumu. Yote mimi sijakusijia kumwasha moto. Au nataka nitoke na panga sasa nifuate. Mimi na sio na pesa zangu hiyo sawa. Sijatoa pesa kijibo ya boya tu. Watu kwani mazungu ni waumini pa nimapa pesa zangu hata kunipa hela yangu. Mimi na dola watu kibao hela zangu, sawa? Wao wanachukulia wanachukuliaje? Sasa mimi shida zangu ni mwambie sina hela sasa hivi tu. Wao utakuruhusu fanya malaya, si ndio? Nikuruhusu uende nje. Uende kwa vijeba nje, si ndio? Sema kwa utakuruhusu fanya malaya, sema nikuruhusu ufanye malaya, uwe malaya. Wewe unaita hela, mimi naita hela. Kuna maisha magumu, huu mwezi ni mgumu, tuvumiliane. Mbona kuna shida sio unakuwa sio mwelewa mke wangu? Wewe utakakia siku laa tu. Ah, sasa hivi ngumu. Mimi watu kibao nadai kina Luke Lukamu kwa watu kibao nadai wewe unajua hilo. Toshimiani bwana. Kwa mvumilivu ya maisha ujue. Vumilia shida. Kila siku auria haupendezi. Vumilia sometimes maisha magumu. Mbona kipindi mama safi unatoa meno tu mpaka meno unachakachaka ovyo ovyo tumeshaweza mazuri. Asema maisha magumu tuvumiliane. Huo wakati sio mzuri. Mambo. Poa. Karibu. Asante. Vipi kwema? Ya, kwema kabisa. Nyumbani huko.
Wazima. Mumeo. Ajambo na amejia tele. Haa. Sema nini ujue mume wako na mwone ya donge. Mwone ya donge? Sana. Nyo, kweli ya. Kweli. Yani ya nina kama astahili kuwa na wewe. Sababu kwanza mtoto mzuri, ya ilinye sela, viele ni masikioni. Yani, aa. Yani uwe unatakiwa uwe kama natu kama sisi kama hivi hapa umukulia kwenye kigenge, umukulia umechukua ndizi, umechukua nanasi. Kuna vijinyanya hapa, umechukua bungo, kama huu msimu wa mabungo huu. Umechukua mabungo yako, fresh. Mzalimu mwenzio na upenda kama alivyo, menileo. Ah, kwa nime nimesema usimpende? Ah, we mpende. Lakini mimi nasema tu astahili kuona wewe kwa sababu watu kama sisi kama unavyoona. Kuna vibungo vile kwa shilingi 100. Lakini mambo yako yako. Ah. Mkorofi simba. Na watu wanakuona. Tembo hapo sio anachukua meno yake. Eh, dadu korofi tembo huu hivi. Oh, no, no, sasa. Mtoto. Acha baba. Sisi ndo sisi. Wengine wote na sisi wanapata maembe. Nyanya vitunguu. Asalamu alaykum. Wa alaykum salaam. Vipi hali? Asa fike pale bwana. Tayib bwana. Mashaallah. Pita bwana. Ah, piteni bwana. Mashaallah. Pita pita. Mashaallah. Bwana vipi? Achana naye. Unamjua? Achana naye. Maana huyu bwana huyu jamaa huyu tangu nianze kumjua hajakunisalimia hata siku hii. Ana anapita gengeni hapa ndo njia yake kubwa hapa kwenda anapokwenda. Lakini nashangaa leo anapita hapa chale ku chale chakalam anasalimia Kiarabu. Chana naye. Wewe mtengelea kwa sababu za Kiarabu chale ku salamu yako. Sasa baza saa hizi tu. Basi ndio hivyo mtu mzuri bwana. Anapenda kweli. Sosi. Kweli. Hapo mtu ndio mimi na wewe tukiwa tunaongea na kula kula vidole mwisho wa siku na wako atakugundua mako na vidole vitatafunika huko. Kende hapo. Mume wangu akijua. Ah. Mume wako kujua wewe ukitaka mume wako ajue utataka ajue tu. Na mkorofi wake mosao lakini. Ah. Mkorofi tembo na watu wanamtoa nani yake. Simba mkorofi watu wanamuua mpolini. Shaona bwana bro. Kwa hiyo mimi nilivokaa nimeona yani nilivochunguza nikaangalia nikaona hapa kutakuwa kuna kitu. Yaani kuna kitu kati ya wewe na yule kati ya mkeo na yule jamaa. Yaani serious kufiche. Umeshaona? Yaani afu kwa mazoea yale inawezekana hata jamaa mzigo kashapia. Sasa nini wewe? Hey. Nisikize vizuri. Unapozungumzia mke wangu, unazungumzia maisha yangu mimi unajua. Afu unaposema kana mzigo, bado mimi naniuma kina maana unajua. Kwa sababu yule jamaa kila nikimwangalia ni kama mtu fulani mgonjwa ni kama hey, hapo kwenye ugonjwa. Yule jamaa atakuwa anaumwa kweli sikufiche. Mimi siku nimeenda nimenunua embe nimefika pale nimelimenya. Kila kilimenya anakooa pale pale. Embe lenyewe nimeliacha. Bro. Anaumwa kweli. Yaani ninachotaka yule nimfanyie kitu kibaya. Yaani nimfanyie kitu kibaya aje ajute. Au sio? Haizi kuleta dharau. Unaona? Ndio maana mimi nimekufuata, nimekuambia. Poa, wewe niache. Anafika nini? Nikuje utamfanyia kitu kibaya? Wewe niache. Nikuje. Leo. Darasa. Penenda bwana niache mimi kama ninatabiki kufanya. Sasa wewe niache. Leo ungekuwa vizuri sana. Hilo usitaka. Ndogawa hivyo nilipokuambia baba. Sasa mimi sometimes mimi nashangaa sana. Si kwa nini kwanza umekuwa na yule jamaa? Unaona? Alafu ile genge yani ndio imekuwa kama sababu yani. Yaani yupo pale gengeni yani yupo tu. Mara tukosa wanafunzi, mara yule. Yaani unajua mtu fulani haeleweki. Kiukweli hilo linaniuma sana. Hasa ukizingatia jinsi ambavyo mimi nahitaji kuwa na wewe. Unaona? Wewe ungefaa na mtu kama mimi. Alafu muda tu. Muda mwingi sana nakwambia. Naikuhitaji, nakuhitaji kwa nataka kuwa na wewe. Anashindwa kuitumia vizuri. Alafu hebu subiri kwa mtaa hapo. Usitatarike kama biski kangoni. Labda nikuulize. Umekuja nalo hili la kunitaka au umelipata hapa hapa? Hilo swala bwana mimi ninalo muda mrefu sana. Kweli. Na nilikuwa natafuta tu time nzuri nikaa nikwambie. Na haswa nikiangalia hadhi yako wewe na yule mtu vitu vingi tofauti. Basi roho inaniuma kiasi. Sikia sasa nikutoshi. Huyo bwana umesema nini? Ana wanawake huko magengeni, si ndio? Hadhi yake. Sijui nini chake, cha kwake. Upo bwana kama wewe, kama hao wanafunzi. Naona yeye atakuwa ndo mwalimu wao. So amekubaliana. Ulicho kilichokuleta hapa kuja kuniambia hayo, naambia nimekusikia.
Dada tu kumalizia namjua fika bwana. Sawa eh? Ila tu ulichokosea ulichobudi hicho cha kuntongoza. Na sitotembea naye kama ana alama yule muhuni au kuna kaburi la muhuni. Unaona kuna kaburi la muhuni? Hakuna. Yeye muhuni, wewe muhuni, alikuwa nao wahuni, wote wahuni. Sasa mkahunikie huko mbele. Umenielewa vizuri bwana mama wewe? Hivi kwa nini uwezi mtu kumwambia jambo au kumsaidia kitu mpaka kulipe ujira? Eh? Na mwanaume hataki wana wanawake 10. Anaonekana rijali. Haya mbie mwanamke. Kionekana na wanaume hawa wawili tu mabwana. Naonekana muhuni, malaya. Na hao wakeza watu basi wamemwona yule pia mume wao. Ndio maana wakamfuata. Unanielewa vizuri? Na huo wa mjini wako, sijakuona kuwa na magorofa usoni. Upo wala kuwa na mabrado kichwani. Na yule bwana wao ushamba wake sijamuona amekota mizizi kwenye miguu wala kuwa na mashina ya miti kwenye uso. Kama hapo mmoja kujizurisha kujibebisha hapa sipo. Bwana kama wewe upo. Msitaki bwana mwa herini. Upo bwana kama wewe. Nawe mchungu kama shubiri. Nawe ananuka mizizi kama dawa ya magonjwa sugu. Kipenda choroho bwana. Upo. Kwa kuwa nimemchagua wa kwangu. Yeye nitamwadhibu kwa wakati wake na wewe ninakuadhibisha kwa wakati wako. Bwana tuheshimiane. Upo. Wewe nilikuona na yeye nikamuona. Moyo wangu umemchagua yeye. Iramba na kunulia kodi Saudi Arabia vizuri. Mimi sio mwanamke wa kugawana. Wala sio mwanamke wa kusema unaponitaka utanipata. Sikusema kwa ubaya. Ila nilizungumza hivi kwa sababu kile kweli alisema mimi. Hamu msikie mabe, acha baba hivi. Unaongea vizuri lakini kugumizi una. Usijiteteshe hapa. Kama kuku anaitetea. Na wewe wewe uko leo wako na usabasi wako na ufitina wako, uzandiki. Uzandiki nafsi fitina za nafsi zinakusuzua. Basi huko sio kwangu. Umemuona yeye muhuni, umemuona wewe. Wewe anakuona nani? Najua. Fataani na yashahadu minal katli. Lakini ulitumwa. Sasa kama ulijipanga huko, naona kama hesabu umezikosea. Hebu mtazame, mimi na wewe tunafanana. Mtazame, tunafanana. Ila ofisi dasi tu. Sasa ndo ninataka nikwambie. Kama huna haya, mwenye haya jirani yako sema naye utazipata. Na kama wewe hasidi nari, basi na mimi nakuongeza ufisadi wa motoni. Huko si kwangu. Tena ukome kama ulivyokoma. Ila mimi sijasema kwa ubaya. Labda nimalizie. Kwa hayo unayojua wewe. Moto wake kuni zake atateketea mwili. Na wewe kama unamuona bwana wangu, basi jua kuna watu huko nje na wewe wanakuona. Haya bwana mlango uingilie na mtoka mtoke. Sawa ina. Kama mimi sio mwanamke wa sadaka lawe. Haya sipa. Sawa. Wewe, eh? Mwanaume wa aina gani? Na manguo yako makanzu kama darueshi. Ulijua nina majini utanipunga. Nyo. Eh, mwanamme balaa huyu. Mwanamme batoani, mwanamme bazazi. Eti ndo kaja na gia zake. Oh, anauza genge. Oh, muhuni. Eh, ndo vizuri kama wanamshobokea. Unataka waache wamwambie mwanangu jogoa pandi mtungi. Ah, lako hilo. Na kama si lako la hawara yako nyo. He mwanamme ana haya yule mwenye haya jirani yake kusema naye akazipata. Eti katieka hapa babu oh. Sijua na hivi, sijua na vile. Oh hakufai na kufahamie. Oh umemtazama nje hujamuona ndani. Hanifai nje kwa balaa lake. Ila ananifaa ndani kwa mahaba yake. Tamvumilie kwa kuwa ninamtaka. Sahamili geto la beka upate mkate na vindo na sahamili. Nyo. Samonika. Hiyo kama kawaida. Chukua tu au sio? Na hiyo hela ambayo wamekupa nyumbani kuja kununulia hapa. Wewe bora utautie voucher kwenye simu yako au chat WhatsApp. Okay, Monika. Unaelewa, unanielewa mimi vizuri lakini. Kwani nataka nini? Unielewi? Mambo yote haya ukija hapa umechukua vinyanya, umechukua fenesi, nanasi yako umechukua vindizi. Unarojanielewa tu lakini.
sijui uniambie ningekuwa najua ningekuuliza. Huko maana kujitoa fahamu kweli. Kero neno nitakukwambia bwana je pesa lakini na kuwagadimu kweli. Na ndio maana watu wengine tu kwa sehemu kama hivi. Kwa sababu ya maneno tunaona magumu tunatumia tumia vitu kurubuni rubuni wao kutoa toa vitu ila kwa sababu unakuwa na akili timamu. Unaona ujamaa huyu ana dhamira ya kitu fulani. Sasa ndio uniambie mimi hapa nimekupa ruhusa uniambie. Ni bwana sio siri Monica mimi nakupenda kweli. Na ndio maana kwa natoa rushwa hivi vitu. Kwa tu hapa unipangia mahesabu unanibegea nikupe hela yako mimi niondoke. Yaani ni mtu mzima kina una akili. Kwanza mimi sijategemea kuja kuwa na mwanaume muuza genge. Unataka muuza nini? Kwanza yaani at least mtu ananisha Range Rover. Mwanaume kama hivi ni kubeka kwa dada hapa mtaani kwetu. Hapa katika mtaani kwetu kuna watu wana kipato. Nani mwenye Range Rover? Usimpende mtu yote kwa sababu ya Verosa, si maktuma yai, si maktuma chipsi. Hayo mambo ya kizamani. Mimi hapa naweza nikawa na kulizisha zaidi kuliko hata wewe mtu mwenye Verosa. Sasa ni hivi. Rudisha mfuko wa nyanya huo. Sirudishi. Na basi na kwa taarifa yako, watu wote wenye wanawake wenye azia kibabu kubwa wanakwenda kwenye supermarket, hawaji kwenye vigenge. Sasa ndo ninakwambia mimi mmoja wao nimekuja kwenye kigenge. Naenda bwana wewe. Ndio naenda. Kwa time huko. Kwenda zako kuna jishawashawu huko kwa nyanya zako za basukula hiyo moja. Nguo na mipasuko ni fashion. Kwenda zako. Mipasuko hiyo. Usinizoe. Unajua ukimwona mtu anatoa na lake jambo. Vitu na kula. Ukimwona mtu anatoa anampa mwanamke kitu jua anataka kitu. Sasa mimi nimekuwa yani hapa kama sacos. Kopa ulipe. Asa mkopo una riba na hata una kulipa. Sawa ni sasa unipigia mbuzi vita. Nakula hivi vitu nabeba. Ukileta siku mbili. Ah ndo maneno yako wewe. Kwa hiyo bila kuwa mwangu wewe kwenye biashara. Maana huyo sio kujichetua ule wewe. Mmekamnongeni mmejiachia kabisa. Wala ujiheshimu. Ujui kama kuna mtu ambaye niko naye anamheshimu na yeye ananiheshimu. Yaani umejisahau kabisa. Mimi sijui mpaka sasa hivi sijakuelewa. Wewe unamaanisha nani? Maana kile pale kuna biashara yangu mbona unakuja watu wengi. Na kila anayekuja pale msichana mimi nacheka naye. Kwa hiyo kubashuka unakosema wewe unafanya kwa sababu kila anayekuja pale msichana ni biashara ni ya kisichana. Na siwezi kukulesha kwa sababu sina alcohol. Na kama unajifanya humjui siku nitakayofika pale gengeni nitamshika mkono nitakwambia huyu hapa. Kwani hauwezi kufanya biashara mpaka mbashuke? Unabashuka na kama unaongea unachika mpaka jino la mwisho linaonekana mwanaume nini? Wewe unaona mdomoni na mapengo? Utajijua mwenyewe. Mimi sina mapengo bwana. Tena nina mwanya umenyooka. Umenyooka nini? Na ndio maana mimi kila mtu anayekuja pale nacheka naye. Na mimi nimeupe sina meno ya kichaga. Na wanawake bila kucheka nao hawezi kupenda. Kwa hiyo unajitia wazimu. Huwezi mtu kufanya biashara mpaka ujitoe fahamu eh? Vipi bwana? Unajishaua huachi. Siachi nini? Kujipandisha bei. Yaani kuambia wewe bwana hivi unajua kama pale dhamana yako mimi? Najua. Mimi ndio dhamana yako pale. Sasa kama mimi ndio dhamana yako pale, sitaki uje kufanya mambo ya kijinga nije kuonekana mimi pia hayawani. Kwani uwezi kufanya biashara mpaka ujifanye wazimu? Haya unayosema ndio nakuwa shida kuelewa. Kwa sababu kila anayekuja pale mimi namchangamkia. Sasa sijui yupi unayemaanisha wewe ambaye nilikuwa namchangamkia sana. Mimi naona wote na niko nao hivyo hivyo. Sasa subiri. Yule mwanamke anakuja pale naongea na kumwambia babashi wewe mwanaume wewe una mwanamke anakuheshimu unamheshimu kwa nini unajishusha heshima yako eh kwa ajili ya wateja wakupita wanakupa nini wale unashuka unatoa tu vitu likifilisika lile mimi lazima niashukwe kwa sababu pale ile ni ile sehemu ya biashara ya watoto wa kike kwao nikija pale mimi lazima nijitie challenge nijitie katuni na akili yangu kichwani lakini nafanya vile makusudi haambi mweupe mosi akaacha umezidi nataka upigwe firimbi. Piga firimbi. Ndio nishapiga sasa sitaki. Ah, mbona umesubiri? Kila mtu ana misingi yake na hiyo ndio misingi yangu kitu gani babu? Siku nikija nikimuona nimshike mkono nikwambie ni usura jifanya unjui. Simjui. Na la msingi ninaloweza kusema. Hapa nimekuweka mimi, nguvu zangu mimi, umeona nimejitoa fahamu mimi. Ninachoweza kukwambia taadab nafsi yako. Sitaki ubabaifu bwana kama wewe. Unapokaa pale gengeni ukae kwa adabu zako. Usinifananishe mimi na hivyo vitoto hivyo. Umenielewa eh?
Wewe bwana sikiliza. Wewe umenichukua mimi kwa ridhaa yako. Sasa usiniambie sijui hapa sijui umeniweka mimi. Na wewe kuniweka hapa isiwe sababu ya kwa tena mimi nisizungumze na mtu kwa sababu wewe unaniweka hapa. Wewe umeniweka kwa mapenzi yako au sio? Sasa sikia nikwambie usinipande kichwani. Sawa? Usinipande kichwani bwana kama wewe. Kama unajifanya cheese na mimi pia, dawa nimesitupa jangwani. Tufanye kuyavavagiza hapa. Bwana mimi siwezi kufanya biashara. Utaweza. Mimi siwezi. Wewe si jeuri? Na jeuri mwenzie sikusudi. Sasa ndio nakwambia hivi kama wewe jeuri, mimi kusudi nitakukusudia anza na maliza. Kama mashetani, kama majini wa Mwenyezi Mungu mkatola. Sasa una maila ila usitake kuntia mimi ila yako eh. Na ukinivuruga na kuacha. Kama nimekupenda siku moja ukifuta na kuacha siku moja. Wakati wangu utakuwa umefika. Bwana, sio kwa bosi ni babaishi sitotele maneno mabovu nimeambua wapo sikuambua upo. Ubi upo bwana kama wewe. Una mizinguo hujo sawa? Hizi tabia zako mimi nimezichoka. Haiwezekani wewe unachukua na mfano kama umepala. Mimi namjua kitambo mshikaji yule. Yule kaja hapa mshamba boya kabisa, akapokea mtu mmoja sio anatoka Kitimbu sio nani huko. Au wewe unajua kutongoza mke wangu unakuwa kile SS naye. Yule ni mtu kutembea na yule jamaa. Yule mtu ni mfupi, ana mvuto na chochote. Kwa nini unapagawa? Yule anadanganya nini? Anakudanganya nini? Ana pesa yule. Ana mvuto kushinda mimi. Ni handsome kushinda mimi. Mbona unapagapaga kitu kidogo nyona yake? Ile boya kudanganya nini? Yaani mimi nafanya mazoezi kwa sababu namjua kitambo toka anakuja hapa ile kakaswa Kitimbu siko nani. Maisha yake ya kuungaunga. Anakudanganya vipi mke wangu? Hivi unahisi wewe ukitoa mguu tu hapa ataingia demu mkali kushinda wewe? Kila siku mimi natongozwa. Sawa? Kwenye Badu Instagram, Tango, sawa? FB sio kote huko. Hivi unaona kama nataka nini wanawake? Nini ambacho unakosa kwangu mimi? Yule na wenzangu kushinda mimi? Nupo nisamee mume wangu, sirudi tena kia Mungu tena na kuahidi, sirudi tena. Yule abodi kushinda mimi? Apa. Kitu kinacho nataka? Mimi natongoza daily na madam kibao ujue. Sirudi tena mume wangu, nupo nisamee. Nupo nisamee unakosea. Kia Mungu tena sirudi. Nitakuzingua. Nupo nisamee mume wangu. Yeye natamani kusamea lakini nikifikiria yule boy, nimemsaidia mwenyewe hapa Dar es Salaam kaje. Yaani kama mshamba. Hivi yule mtu ambaye anazulumu watu anapokunywa watu hela sio afanya nini? Ana kazi gani yule jamaa? Mbona kifutufutu tu kifupi haina mvuto akina eh? Unakosea mume wangu. Ni wanawake mpo kibao. Sawa? Wewe usinizunguke na damu nashindwa siwezi kupata mwanamke mwingine na uweza kupata wanawake kibao na nikawajaza hapa. Unakanywa hata kupanga fole, unapenda kupanga fole na unapenda. Sema hivyo mume wangu. Kuna zingwa chukua unachukua poa mshikaji wangu. Nipo niseme sirudi tena kimungu tena sirudi na kuahidi sirudi tena. Nakuomba please. Nipo niseme. Kuzingua. Sirudi tena. Haki ya Mungu mbegu. Haki ya Mungu sirudi. Na mimi vile nilikuwa nakutafuta leo ya tatu sijakuona. Sasa ngoma draw. Wewe unakuja kwangu kuniletea hela. Mimi sijakupenda kutafuta. Sijakuona juzi, jana na leo. Na sio utaratibu tuliojipangia. Haya nilikuwa wapi siku zote? Sasa wewe ulikuwa unataka kuniona kwa vipi? Si pesa? Ah, kuniona kipesa. Eh. Kumbe mimi nilikuwa nataka kuleta barua ya chumba. Ah. Bosi wewe ndio ulosimika banda pale mtaani. Wewe watu wa mtaani unawajua kuliko ninavyojua mimi. Ndio. Pale katika mtaa ule hakuna hata mtu mwenye kipato cha juu. Ndiyo. Kila mtu anayekuja pale analialia. Sasa kama mtu anakuja analialia, mtu anataka nyanya, anataka dagaa, anakuja na kitoto, unakiona kabisa kitoto kile kina njaa, mimi nitafanyaje? Kwa hiyo moja mataifa. Ah, kusaidia sio moja mataifa. Ndiyo. Mtu yote mwenye nafsi nzuri ndio anasaidia. Nikukabidhi genge maana yangu liendelee litufaike mimi na wewe, si watu wengine. Sasa hilo mimi nalijua. Jukumu la kuwakopesha watu umelipata wapi? Nafsi yangu ndio inasababisha niwasaidie kwa sababu kila mtu anayekuja pale na kitu. Saidia chako. Mimi nimekukabidhi nipate manufaa mimi na wewe, kama huo msaada saidia cha kwako wewe. Mimi nimetengeneza lile genge ili tupate manufaa mimi na wewe, na ndio maana kwa jina siku hiyo unakuja kuomba kazi ulisema yote kwamba nitakuwa mtiifu, nitatuza mahesabu na sasa leo wewe kazi yako kukopesha, tukaanza kukopesha. Ili genge litaendelea au litafilisika? Wewe bosi ulionipa ile kazi, hujanipa jukumu hilo. Lakini kiakili tu lazima niwe mwenyewe nijipe hilo jukumu. Basi naelekea akili una. Akili sasa ningekuwa akili sina, ningekuwa nakopesha watu wenye maisha magumu. Kukopesha nini? Akukopesha mwisho wa siku kulipwa. Kufanyaje? Mwisho wa siku kulipwa. Nilichokikopesha kipo akipo. Nilichokikopesha kipo. Kwa hiyo mimi utaniletea nini wakati ushakopesha? Wewe kumbe mjinga eh? Ah, mimi sina ujinga. Kumbe kama kusaidia kumsaidia mtu mjinga, basi hata Mwenyezi Mungu alokuja kutupa amri tunamuonaje? Mimi mbona sikukusaidia wewe? Si nikwambia tuchukue genge uze alafu utafuta. Kwa nini nikwambia uniletee malipo? Maana yangu niliwekeza. Ah, nazungumzaje? Wewe itakuwa nafsi yako hiyo, lakini mimi nafsi nilokuwa na wewe, mimi sina. Mimi mtu akija pale anaziki, mimi nitampa atakaponipa nikirudisha ndo nakuletea wewe bosi. Sikulomba kazi ukayasema hayo. Maana nikisema nitakuwa mtifu tena nimekuwa tena mkataba wa jeshi. Ndio mambo nitakuwa mtifu. Genge nani niwe mtifu? Leo unasema hayo. Sasa nasema taarifa zako mimi nimezipata. Wewe kazi yako kukopesha wasichana tu. Unawekeza. Sasa wekeza genge lako, si la kwangu mimi. Umenielewa au nikuongeze?
Maana nikikuongeza wewe hicho kichwa chako inaelekea maji. Swala la kutalewa. Swala la kusema kwa kuwakopesha wasichana wao ndio wanakuja kwenye magenge. Watoto wa kiume hawaji kwenye genge. Mtoto wa kiume akija sana nataka sigara. Sasa nakwambia, nataka pesa au nikufukuze. Nimpe mtu mwingine. Hiyo huruma yako kafanyie kwenu. Sikiliza bosi. Mimi nitapitia haya madeni kwa watu. Nitakapopitia nitakikamata hela nitairudisha. Lakini swala la kunifukuza kazi usifanye hivyo. Wewe mwenyewe unajua kama mimi ile sehemu ndo ninapata maisha yangu. Sasa ukinifukuza mimi maisha yangu nitakufa. Kama ungekuwa unafanya maisha yako ungefanya unayofanya? Nafanya. Sasa wewe leo unakopesha. Kesho unakopesha. Cha kununulia ili pale genge lijae tunalipata wapi? Na wakati wewe kazi yako kukopesha. Hayo unayosema. Narudia tena. Nikufukuze kazi au mikataba tulokubaliana uitimize. Mimi nasemaje? Usinifukuze kazi ila mikataba tulokubaliana nayo tuende nayo vile vile unavyotaka wewe. Kwa hiyo ndio kazi yako kukopesha. Ndio nilipokuambia kukopesha. Anakopesha kwa sababu kila mtu anayekuja pale hana kitu. Wewe unajua kila mtu maskini nchi hii. Sasa mtu anakuja mimi siwezi kumnyima kwa sababu ya genge lako wewe. Eti mimi nimnyime mtu kwa sababu ya genge lako wewe. Kwa hiyo unataka genge la nani ambao ulikopesha? Kwani ile genge umepewa na mtume bwana? Ah, sasa nakwambia genge alikupa Mungu kopesha. La kwangu mimi alikopeshwa. Siku mbili nakupa. Umeweza? Uweze, usipoweza tafuta njia. Mimi nasema bosi, hii leo nilokuja hapa na pesa hii, hii mara ya mwisho. Nitakapokuja tena, nitakuja na rundo la hela kama unavyotaka. Lakini swala la kuwakopesha watu katika kigenge kile, mimi ni swala nikiliacha Mwenyezi Mungu atanihukumu. Mtaule wa kwani wewe genge, wewe genge kwa wewe nisikilize. Genge kwa Mungu nimekupa mimi. Genge umenipa wewe. Sasa maswala ya Mungu na mimi vitu. Lakini nguvu ya kipato wewe umekupa Mungu. Unasemaje? Wewe mwenyewe. Wewe kwani ukupata? Kwani Mungu hayupo? Wewe kumbe mjinga eh? So mjinga. Nafsi yangu mimi ndio labda inanitia ujinga. Hilo nzuri inanitia ujinga mimi. Sasa kachukua genge lako alokupa Mungu. Hilo alokupa mimi sitaki kukopesha. Sawa si sawa? Kosha kusikia boko anachoka kapanga chumba. Sasa nakwambia tena. Jeuli yako utaendelea nayo siku mbili. Ndio utapojua kama maharage mboga au lenga ukuta. Tutaona. Hiyo unajiona unavyokona? Na wewe una kunenepa. Kunenepa taboko ananenepa. Na anaishi kwenye maji. Kosha msikia boko kapanga chumba. Wewe kopesha tupa afikiana. Nakopesha. Sasa mimi nitakuja kukufuata wewe nilale na wewe bwana. Mimi lazima nikopeshe mtu wa kike na mimi nipate mipango. Wewe si una mke? Wewe vipi bwana? Mimi. Naondoka. Nimechoka. Huyu mwanamke unataka nini wewe lakini? Ulikuwa wajibu wako hujui. Upi? Unaujua sana unafanya kusudi. Huduma ni kwa story. Sikulizishi. Nani anataka nani biashara ya bata? Kuhema. Babu kila biashara ina faida eh? Si ubuyu kwa taifa yako. Kumbe mwanamke unataka mengi mengi. Sababu ni 10 senene. Yaani wewe kama ndo unanifukuza, ukiamini kwamba mimi nikiondoka hapa nitaenda kuishi maisha magumu, umenoa mama. Yaani kidogo kidogo wewe hutaki kabisa wazi. Unajijua mwenyewe. Sasa mimi nakula nini mpaka nifanye wewe unapotaka wewe? Unajijua mwenyewe mimi wanaume wa babaifu siwataki, nataka wanaume wenye heshima zao, wanaume wanaojitambua, siangalii sura wala rangi. Lakini la sura lako jeusi, roho lako jeusi na mahaba yako pia meusi. Kwa huko kijibwa cheusi nikishi. Kwa mahaba meusi sina. Mimi mwanaume ninayejiamini, mimi nimetoka kijijini kwetu kwanza nilifukuzwa na wazazi ndio nimekuja mjini. Kwa hiyo ukinifukuza ndio unanipa changamoto za maisha. Sio kama ndio utakuwa umeniharibia maisha. Sitoshindwa kuishi. Wako akosema hivyo wenzako sio wewe mwanangu. Yaani kukufukuzwa hii sio mwanangu wa kwanza. Ukinifukuza wewe sio kama ndio nimefukuzwa na Mungu. Shikamoo Mario. Kwa hiyo umezoea kufukuzwa? Mimi nishazoea kufukuzwa. Mimi wazazi wangu kijijini wamenifukuza ndio nimekuja kwa town hii. Kwa hiyo kama wewe town hapa umefukuzwa umenikaribisha wewe usidhani kwamba mimi ndio nimefika hapa na ndio hii ndio maisha yangu toka mwanzo mwisho. Na wala sirudi kijijini. Kama unanifukuza ile lango natupa hapa ukatelemea mimi na uli kijijini. Sirudi. Na wewe unataka kunikwambia nini? Wewe mwanaume mfano? Mimi mfano mwanaume. Watu ambao wanaume watoka tatoka. Haja haya meno. Nimekupa huduma, nimekuhudumia vizuri, nimekushughulisha. Wewe za afya. Siko za afya kwa taifa yako. Dawa ya meno hiyo. Upo? Wewe mwanamke unalako. Tena nina langu si hili tuna jengine. Na kama umeshindwa kuishi na mwanamume mimi, uishi na mwanamke yote, na mwanamume yote duniani. Yo! Sichezei mwogo mchungu kwa nyanya chungu eh? Wapi? Ovyo kama chai na magungo. Eti umeshindwa kugana mimi. Wewe mwanamume gani? Mwanamume suruali eh? Wewe kwa mwanamume mfano, kwa mwanamume gani usipeleka kwa dogo kachakata kasoka kwa kiu sagara. Kwenda huko. Kama ulinikutamini nafuga wengine hawa Ndugu yangu wewe uachi nilikusii.
Na nakwambiaje baada ya mwaka mmoja anakuja kuweka noa nje hapo. Wewe si umenifukuza naondoka na labda noa yako nani fuko la rambo wakutia wakati unajiarishia. Fuko unasitisha huduma. Sasa ngoja nikwambie kwa taarifa yako. Utaarifa gani? Si wote wanaweza kufuga kama ulikuwa ujui. Tuko wachache sana kama sisi. Nenda mwanakwenda. Na mbele ufike. Naondoka. Ukutabu. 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 Kizo ya adhabu. Joka makluku tabu. Nenda. Kapatea. Nenda. Kapatea adhabu. Nenda. Nenda. Kapatea adhabu. Jamani mwizi. Haya. Jao. Mbishe. Imekwenda yakatokea hayo yote yaliyotokea, mwisho wa siku ikapelekea kufikia hapa tulipofikia. Nimekuelewa sana na nimegundua kwamba watu wana husda na wewe, lakini mimi kwangu kujaribu niseme tu fanya kazi, ila akili yako iwe inafanya kazi zaidi. Sawa bwana, mimi nashukuru bwana bosi kwa kunielewa. Hayo maneno unaowasikia kwa watu huko usiyasikilize. Binadamu hawishi maneno bwana. Kuyasikia mimi nitayasikia tu, siwezi kuacha kuyasikia. Ndio. Ila sito yafuate. Na ndio na usiyafuate. Na mimi sishangae kuyasikia hayo maneno. Kama nilivyokuambia mwanzo, mtu yenye matunda huishiwa mawe bwana. Sawa sawa. Bora kwa mwanzo kwa shazoea na biashara ile, asubuhi nachukua nyanya mtia kwenye nini, leo hapa nauza maziwa, sasa majani ya chai, kuna soda hapa. Kuna maji, lazima watazungumza kwa Kiswahili. Kiswahili hawezi kuletea chakula, wanakuletea maneno. Hausi baba. Sawa sawa, wewe bwana, wewe mtu wenyewe kwa na nyumbu wewe. Kwa makoni. Bwana kama mimi ukitena na ngumbu, sasa sikurudi kule. Bwana wewe baki bwana kidogo. Hausi baba. Eh. Haya bwana.